tumusikie. Na ndio tupelekane na Mungu ni lazima tumusikie. Naona kama masaa yaliruhusu. Lakini ruhusu nisome vifungu zingine mbili. Alafu niombe. Na uliyekuwa na fungu lako la 10 utayarishe. Na utabarikiwa na Mungu wa mbinguni. Alafu Shariki ataongea na nyinyi leo. Kwa sababu alikuwa na makubaliano na wewe. Deuteronomy, kumbukumbu la Torati. Deuteronomy chapter number 5 and verse 23. Kusikia Mungu. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 23. Biblia inasema kwamba ikawa mlipoisikia sauti ile inayotoka kati ya giza. Ikawa mlipokuwa kwenye giza. Na wakati huo huo, naomba usalimie mtu mwambie nilisikia sauti nikiwa kwa giza. Sio mbona mbona na una sauti nini? Nilikuwa kipofuro. Huko ulimwenguni ilikuwa kwa giza. Msikorona alimsimama na alimsingia. Lakini ulisikia sauti ya Mungu. Lakini waone sauti ya Nyasaye. Hey, nasikia Pastor Oliver anasikia vizuri kwa sababu hapo na mtafsiri ya nyumbani. Pastor Oliver unaona unaomba hadi nende tafsiri. Nilipo kwa gizani. Korona alimsingia. Na wakati huo huo atemlale msingima. Korona alimsingia. Aha, basi. Ikawa mlipoisikia sauti ile kutoka kati ya giza. Mliposikia sauti ile kutoka katikati ya giza. Na wakati huo huo, wakati huo huo, mlima ule ulikuwa ukiwaka. Ule mlima ulikuwa unawaka moto. Basi mlinikaribia. Mlinikaribia. Ona, hapa kuna watu walikaribia Mungu. Imagine. Chaledi siku hiyo ulikuja hapa mara ya kwanza. Rwanda ita na mara ya kwanza. Siku ile uliona Mungu ukiwa gizani. Rwanda na Nyasaye ni nini? Na ulipokuja mlima wa Bwana. Rwanda cha mlima kwa Nyasaye. Kwa mlima ukiwaka moto. Wapendwa tulizoea Mungu. Wapendwa Bwana. Tukasahau mahali tulitoka. Tukasahau pia Mungu. Na siku ile tulimsikia kwa giza. Leo ninatangaza revival. Natangaza ufufuo tena. Mungu anakuja kurejesha. Neema ile ya mwanzo. Kama ulikuja madhabahuni mara ya kwanza na ukamwona Mungu. Hata juzi nilikuta mwingine alikuwa anaongea story ya Robert. Hata undi na nywe nando ma story ya Robert. Na unajua hapo Robert alikuwa kwa hiyo matatu. Mumae Robert yana ni matatu. Kuna chati pale ilikuwa nzuri sana. Haleluya. Wewe umewahi fika pale. Niko na shida, nikamwambia hiyo shida itaongezeka mara 100. Itakwenda mbele mara 100. Sasa amelaniwa nini? Amelaniwa kuwa na tabu. Kuongea ongea. Haleluya. Mungu atafanya. Sasa naomba umsikie katikati ya maadui. Muone katikati ya maadui. Siku ile tulikuwa gizani. Orao alimsidi. Siku ile tulikuwa kwa shida. Watu wengi wanaomba. Wanasikia na Mungu. Wakati maisha yao iko chini. Hapa kuna watu tulikuwa tunafunga na wao. Hapa kuna watu tulikuwa tunaomba na wao. Wakati maisha ilikuwa ngumu. Lakini wakati mambo yalibadilika. Mungu alisaulika. Hata Mungu wao alibadilika. Baba naomba unisaidie. Hata wakati wa kutosheleka. Bwana nikakusikia tu. Niwe tu nikikusikia. Niwe tu nikikusikia. Tumalizie na kitabu cha Warumi. Mungu anataka tumsikie sana. Sasa ya umuda zaidi. Ni kwa sababu umechoka. Tutaendelea naye Jumapili. Lakini tusome kitabu cha Warumi 10 na mstari wa 17. Tusome Warumi 10. Boiwanga hii. Nyasaye. Kusikia Mungu. Mungu Nyasaye. Unajua ukitaka kusikia Mungu. Maana na Mungu Nyasaye. Lazima ukwe na kuna.
foundational principles. Bako ovene ni sauti. Sio lazima uingiane na watu sana. Si lazima uwe mbandu. Sio lazima ukule ovyo ovyo. Si lazima ulie ovyo ovyo. Sio lazima uingie kila mahali umealikwa. Si bako chabu ndio rangi wewe. Bako sio lazima. Ah, si lazima. Sio lazima upokee kila zawadi unapewa. Ah, si lazima umpre zawadi chochote. Ah, sio lazima upokee kila kiatu unavuliwa na mtu. Ah, si lazima umpre. Zingine zinakuwa zimeongeleshwa. Praise the name of the Lord. Sisi kumoja hapa kuna watu walinishonea suti. Na walikuwa wakanipa. Nilipoenda kurudi tusikia Mungu. Ukarwe kuna nyasa. Hata kama utakosa kusikia watu. Hata noma huna bandu. Si usikia Mungu. Ule nyasa. Bana pewe sifa. Amen. Wakati ulikuwa unafunga ulikuwa unasikia Mungu. Na ikula kufunga ni kusikia Mungu. Noa nafunga huna nyasa. Wakati unamkasa akisa unaomba unasikia Mungu. So, wakati ulikuwa unaweka hala ulikuamusha saa tisa ilikuwa ni kusikia Mungu. Lakini leo ukilala umelala. Na bado unasikia Mungu. Ulipoteana na Mungu samani. Oh sorry, sio nyenye. Haleluya. Amen. Ulipoteana na Mungu samani. Saa tatu haingepita kama huko kwa magoti. Saa tisa ingepita kama huko kwa maombi. Saa tisa wakati ndio saa. Lazima ungejiwekea wana wa. Wana wa. Ungeomba siku hiyo hata uko naomba na lugha. Lakini tu lugha imekuwa tabia. Lakini lugha yanaba tabia. Hata ukijitakaza ukichukua tu microphone ya derere buza na baba. Yaani dini zimekuwa kwa ulimi. Baada kuna mali tulikuwa mazishi tukakuta kuna mwalimu wa dini. Ninaende mwalimu wa dini masika. Kwa mashiafio. Mashaitani ya kabisa. Mashaitani. School of tongues. Yo shetani amejipanda kabisani. Shetani ara kwa mkanisa. Kwa sababu ukisikia roba ya kilimashanga. Na kwa maana tunakuta mhubiri anasimama sima ongea kwa nini dakika moja na wale wajui kuongea kwa nini? Anajua. Tunene kwa nini dakika moja? Unaona kama mhubiri. Wewe unatoa wapi mimi na una? Umefanya shahidi ya uongo, shahidi wa uongo. Shahidi. Kwa uongo juu. Ama nyie mjaienda. Mjaienda kanisa ukasikia mhubiri akiambia watu waongee kwa nini dakika moja. Ujaisikia da? Na wewe mtumishi ujawahi sikia? Pastor John, haujawahi sikia mtu anasema sema kwa nini dakika moja? Oh, na mashanga baba. Umekutana nawe. Wanasema nini? Neno na dini. Anza kunena, anza kunena. Anza kunena. Anza kuongea. Eh, na mashanga baba. Na mashanga. Watu wanaongea dini za uongo. Ambazo hazina mwelekeo. Mukosa kusikia Mungu. Baba nisaidie nikusikie. Katikati ya watu wote Robert akusikie. Na Ibasha yote Robert nikusikie. Na Ibasha. Baba mimi nikusikie. Hata wachungaji wakikataa baba nitakusikia. Hata wachungaji wasura. Oh, watu wote wakatae baba yangu nitakusikia. Kanisa ikatae makareboza na baganga rima. Baba nitakusikia. Kariga jina la Yesu. Nisomee Warumi 10 mstari wa 17 na nimefunga sasa. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Yes. Biblia inasema kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia. Basi imani. Do you know why I'm teaching this message? Yeah? Unajua sababu gani ninafunza hii? Nafundisha message ya kusikia Mungu. Kwa watu wakuwe na imani. Abantu wabene na imani. I can hear the voice of God. Naweza nikasikia. Naweza kumbe na inaweza. Nyangu. Nataka kuongelesha mtu ambaye anajidharau mahali hapa. Nyangu. Nataka kuongea na mtu ambaye anajiuliza anga ya kwamba Mungu atawahi niongelesha. Nikawahi pewa neema ya kinabii. Hiyo inawezekana. Imani huja kwa kusikia na kusikia. Neno la Mungu. Kama unasikia sauti ya Bwana,
Sema unasikia ujumbe ya kusikia Mungu. Ndio unakaribia Mungu sana. Hebu malizia. Basi imani chanzo chake ni kusikia. Imani chanzo cha imani ni kusikia. Na kusikia uja kwa neno la Kristo. Ojea. Ate basi imani chanzo chake ni kusikia. Na kusikia uja kwa neno la Kristo. So wewe uliamini mambo gani ulipewa na watu? Si walikuletea maneno ili ukasikie na ukaamini. Na kuamini kwa neno la Kristo. Nataka usimame kujitangazia kwamba nitaamini kwa neno la Kristo. Niko neleza kwa Bwana.